yule kijana wangu ni mlinzi wa lile eneo, kwa sababu tunafanya kazi ya kuwazuia watoto, watu wazima wasicheze na mabwawa. Lakini jana ndo yeye alikuwa anatoa mawe kwa ajili ya kuweka pembeni, mwenyewe sio kwa na shida nao gani yale mawe, lakini katika kuyatoa naona kuna jiwe lilimzidi, likamsukumiza kwenye bwana, likaenda likamkalia yeye. Katika kumkalia ndo chanzo cha mauti wake. Msaidizi mkuu wa kitengo cha Diver Zanzibar, Khamis Haji Kibudu, anaelezea jinsi walivyoweza kuiokoa maiti hiyo. Wamechukua jitihada ya kufanya kazi kwa weledi. Wamevaa chupa kwa sababu maji yalikuwa hayaoneshi chini, na kule chini kuna tope pia. Kwa hiyo wamevaa chupa, askari wamevaa chupa, wakenda chini kwa kuiokoa maiti ile ambayo imezama chini ya maji. Namshukuru Mungu kwamba hatujachukua muda mrefu, kwa sababu watu walikuwa na experience nzuri. Wamejitahidi makamanda kwa kufanya kazi kwa confidence, kwa uhakika zaidi. Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano katika kitengo cha rufaa ya Mnazi Mmoja, Mwanaidi Ali Daudi, alikuwa na haya ya kusema. Kikosi hicho hicho cha zimamoto na uokozi kilipouleta mwili wa marehemu Abubakar Khamis Kiembe mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Nyamanzi, ambaye inasadikika amezama katika bwawa la kufugia samaki, na mpaka sasa hivi yupo katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti, anasubiriwa daktari aende kwa uchunguzi zaidi. Kwa upande wake, mratibu msaidizi wa zimamoto ambaye pia ni mkuu wa kikosi cha uzamiaji, ametoa wito kwa wazazi na walezi wawe na uangalizi juu ya watoto wao, hususan katika maeneo yote hii hatarishi. Wito wangu kwa wananchi, kwanza wazazi wasiwachie watoto kutembea katika sehemu za bahari ama kunako maeneo yale hatarishi. Wanapokuwa wanawachia watoto ndio wanatukaya matatizo. Kwa hiyo wito wangu, wasiwachie watoto kwenda kunako sehemu hatarishi.